maana wewe mtakatifu. Jina lako ndio jina kuu lipitao majina yote, maana katika jina hilo kila goti litapigwa na kukiri ya kuwa Kristo wewe ndio Bwana. Tunashukuru maana tumeona Bwana ukishuka Baba wa rehema, kama ulivyokuwa unashuka pale katika bustani ya Eden jua ilivyokuwa inapunga. Umeshuka Bwana, tumeona Baba mkono wako hodari ikiwa juu ya Baba wa rehema watesi wa watu wako. Tumeona ukifungua watu wako, tumeona ukiwarejesha katika asili yao. Wengine umewarejeshea muonekano wao, wengine umewarejeshea elimu yao, wengine umewarejeshea nyota zao, nyota ya kuolewa, nyota ya kazi, nyota ya utawala, nyota ya huduma na nyota ya Baba rehema ya karama. Ninakushukuru Bwana maana unapoendelea kusema nasi, endelea kuonekana katika maisha ya watu wako, na Baba neno lako litokapo kwenye kinywa changu, Baba iwe kama mishale, na Baba mshale wa kubatisha ambao ulitupwa kwa wakati ule ambao Baba wa rehema wale manabii wa uongo walivyomdanganya mfalme Ahabu ya kuwa kwea uende Geriath Giliati, maana Bwana ameutia katika mkono wako. Naye Ahabu akamwambia Mikaya kuwa awekwe korokoroni ama awekwe kifungoni mpaka atakavorudi salama. Lakini nabii Mikaya akisema ya kuwa naliona wana wa Israeli wametawanyika kama kondoo wasiokuwa na mchungaji, nao wakarudi katika hema zao. Na akasema Mikaya kuwa kama ukirudi salama, basi yawezekana Mungu anitumie. Ninasema ya kuwa Bwana, Ahabu anapoenda Baba katika vita vya Giriath Giliadi, ndipo Baba wa rehema yeye akuvaa mavazi ya Baba wa rehema kifalme, akavaa mavazi ya kawaida. Naye Baba wa rehema mwenzake wa ufalme wa Yuda ambao ni Yosefati, yeye akavaa mavazi ya kifalme. Lakini Baba wa rehema mtu mmoja naye akatupa mishale juu ya kubatisha, nao ukaenda Baba katika maungio Baba, na ikampata Ahabu na kumchoma. Nasema ya kuwa neno lako Baba liende Baba katika viungo vinavyohitaji neno lako, viende katika nafsi ya mtu huyu, viende katika roho ya mtu huyu, viende katika mwili wa mtu huyu, viende katika Baba chochote kinachomhusu. Na Baba, kama mishale ile ya kubatisha inayelenga, inaongozwa na Roho Mtakatifu, nashukuru jina lako kwa wema wako na utukufu wako, maana wewe ni mwema na ni mtakatifu. Na katika jina la niko ambayo niko, na kila mtu aseme amen. Amen. Kuna wakati mwingine unahitaji kwenda kwa jina la niko ambayo niko. Watu jeuri kama hao unahitaji kuendea kwa jina la Mungu Mwenyezi. Unahitaji kuendea kwa jina la niko ambaye niko. Ni leo nataka nianze kitabu cha Mwanzo. Jana tuliweka msingi wa kitabu cha Mwanzo, na tukiweka na msingi wa Biblia. Sasa watu wa Mungu, nilijaribu kupitia kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 50, nilijaribu kuifupisha. Na kwa nini nilifanya vile? Nilifanya ili uone ya kuwa hakuna jambo gumu, watu wa Mungu. Kinachofanyika ni unatakiwa wewe moyo wako ufunguke mpaka ndani, maana Bwana utazama moyo. Mungu anatazama mtu mmoja aliye tayari ili yeye apate kumwezesha. Ukienda kusoma Biblia kana kwamba unaweza wewe, uwezi kabisa. Na watu wengi wana mtazamo wa mimi naweza. Ukishaweza, nafasi ya Mungu iko wapi? Ndio maana imeandikwa unayaweza yote katika yeye afanyaye nini? Yeah. Sema nayaweza mambo yote. Nayaweza mambo yote katika yeye, katika yeye anitiaye nguvu. Anitiaye nguvu. Katika kuomba atakutia nguvu. Katika kusoma Biblia atakutia nguvu. Katika kufunga atakutia nguvu. Watu wa Mungu, kuna roho ya kiburi ambayo shetani amejaza watumishi wa Mungu, amejaza na washirika watu wa Mungu. Watu wa Mungu, nasema hivi, roho ya kiburi inazuia watu kupata kujua neno la Mungu. Nasema hivi, watu wa Mungu, lazima ushuke ili Bwana akuinue kwa neema ya Mungu. Ndio maana wanafunzi wa Yesu hawakuelewa. Mimi sioni ajabu wewe kuto mtu yote kuchelewa kuelewa, maana wanafunzi wa Yesu walikaa naye miaka mingapi? 3.5. Je, walielewa?
hawakuelewa mpaka Yesu alipofufuka ndipo akaomba sasa Roho Mtakatifu afanye nini? Awape uwezo wa kupata kujua, ndipo sasa walipojazwa Roho Mtakatifu ile siku ya 50 baada ya kufufuka kwa Yesu, ndipo sasa Petro akaweza kukumbuka na kuongea habari za nabii Yoeli. Nasema hivi watu wa Mungu, Yesu akawaambia kuwa walipokuwa nalalamika, Yesu akamwambia kuwa na nyinyi hamjui, hamjui kuwa mmepewa kibali cha kuelewa mambo ya sirini ya ufalme wa Mungu. Kumbe kujua neno la Mungu, hii ni kibali ambacho Mungu anawapa watu wake wapate kukubali. Ndio maana watu wa Mungu, kadri tunavyozidi kumpendeza Mungu, anazidi kutupa kibali cha kujua neno lake. Ndio maana unaposoma Biblia, muombe Mungu, kaa katika uwepo wa Mungu, tafakari, soma kwa kutafakari. Watu wengine nasoma tu, soma kwa kutafakari kila paragraph, ama kila unapofika kwenye kituo, tafakari neno hilo lilikuwa na maana gani, na je, lina maana gani kuhusu maisha yako. Maana watu wa Mungu, hata unapoomba, umesikia nikiomba, nimeomba, lakini Mungu ama Roho Mtakatifu ananipeleka moja kwa moja kwenye tukio ambao ipo kwenye kitabu cha Wafalme. Tukio inayemhusu nani? Inamhusu nabii Ahabu, mfalme Ahabu. Mfalme Ahabu, kumbuka ya kuwa baada ya kumuua Nabothi kwa muongozo wa mke wake, tayari nabii Elia, Mungu akamwambia teremko kutane na Ahabu. Na Ahabu alipomuona Elia, anamwambia mbaya wangu umenipata. Naye Elia anamwambia kwa kweli nimefanya nini? Nimepata, maana umejitia nia kutenda mabaya. Umeua Nabothi, umechukua shamba lake la mzabibu, lakini jinsi ambayo mbwa wamelamba damu ya nani? Ya Nabothi, ndivyo mbwa watalamba damu yako. Sasa alivovaa magunia na kufanya nini? Na kuomboleza, kumbuka kuwa akaachiwa kidogo, lakini hukumu ya Bwana ilikuwa pale pale. Lakini ilipofika sasa wakati wa sasa Bwana kulipisha kisasi, sasa akasema nimtume nani aende amdanganye Ahabu ili akwe aende geri ya Giliadi aende kupigana. Lakini kumbuka ya kuwa hapo ndipo sehemu nyingine ambayo shetani anafanya kazi na Mungu. Shetani anasema kuwa nitume mimi. Mungu anamuuliza utakwendaje? Anasema nitabadilika, nitavaa nini? Nitakuwa ni uongo katika vinywa vya manabii wake, watamdanganya. Wakina Zedekia, nabii Zedekia wanamwambia, unaona ninavyosukuma huyu, na nabii Zedekia amevaa pembe za chuma, ninavyosukuma huyu ndipo atakavyosukuma. Lakini akamkaribisha Yosefati aliyekuwa rafiki yake ambao ni mfalme wa Yuda, lakini Yosefati alikuwa na Mungu wa kweli. Yosefati akamwambia, je, hakuna nabii wa Mungu wa kweli? Maana Yosefati aliona wale manabii wote walikuwa ni manabii wa uongo, manabii wa Baali. Akasema yupo mmoja hapa, lakini yeye anibashiri nini? Anibashiri mema, yeye anibashiriaga mabaya. Anaitwa nani? Anaitwa Mikaya. Akasema mleteni Mikaya. Lakini alipokuwa analetwa Mikaya, yule aliyetumwa akamwambia, nisikilize, usiende huko na kwanza kubashiri bashiri kinyume na mfalme. Tayari kashaambiwa akwea aende huko, na wewe nenda useme hivyo. Mikaya akafika na kumwambia kwea. Akamwambia, nikuapishe mara ngapi uniambie ukweli? Akamwambia, alivyomwapisha, maana alijua Mikaya hawezi kumwambia mambo kama haya hata siku moja, akamwambia, naliona wana wa Israeli wametawanyika juu ya mlima kama kondoo waliyekosa mchungaji, nao wakarudi hemani mwao. Ahabu anamwambia Yosefati, akwa nalikwambia kawaida yake anatabiriaga mabaya. Anasema hivi, mwekeni ndani mpaka niende, nikirudi salama ndipo atolewe. Mikaya akasema kuwa wakati huo tayari yule Zedekia nabii akamzaba kofi ya kuwa Roho ya Bwana litokaje ndani yangu akaja kutabiri kwako. Anamwambia, utaona, utakimbia, utajifungia. Anamwambia, ukienda ukirudi salama, basi Bwana hajanitumia. Lakini kumbuka, Ahabu akaamua avae mavazi ya kawaida, sio kama mfalme. Lakini akadanganya yule Yosefati, mfalme wa Yuda, ndiye avae nini?
avae mavazi yake. Lakini yule mfalme wa Shamu alisemaje? Mfalme wa Shamu Jezreel alisema hivi, vita hivi hatupigani na taifa la Israeli, tunapigana na mfalme. Nyinyi mtafuteni mfalme alipo. So walipokwenda kwenye vita, tayari wakamkaba, wakamkimbiza nani? Yosefati. Yosefati akapiga kelele, wakasema sio yeye. Sio yeye. Lakini kabwana kamoja kanavuta upinde wa kubatisha mishale, eti yeye alengi mtu, yeye akabatisha tu ya kuwa iende juu. Ilipoenda juu, Ahabu, yani kwenye maungio, maana alivaa kila sehemu kiasi kwamba amevaa ile nani lakini ya chuma ambayo hata mishale ikichoma huwezi kumfikia, lakini eti ule mshale ukalenga kwenye maungio sehemu ambayo kwa nani mavazi yale yameunge. Ikalenga hapa, kalengwa, akapatwa pale. Ka akaambia yule aliyekuwa anaendesha gari ya kwa, nimejeruhiwa, geuza gari. Ikageuzwa gari, lakini pale pale Ahabu anakufa. Anapokufa, kinachofuata nini? Anapochukuliwa kwenda kuzikwa, damu yake ilimwagika ya kutosha kwenye lile gari. So gari ikaenda kuoshwa mahali ambapo makahaba walikuwa wanafanya nini? Wanaoga. Lakini pale pale mbwa wakatia mguu pale, wakaanza kulamba damu. Lakini umeona sasa, naomba na hiyo, lakini sasa naombaje? Natumia mishale, neno la Mungu kama mishale inavyotoka katika podo la yule aliyetupa mishale ya kubatisha. Lakini sasa kumbuka, huo msale wa kubatisha unaongozwa na Roho Mtakatifu ili ende mpate Ahabu. Ndio maana nikasema neno la Mungu itoke katika kama msale huo, uende kwenye nafsi yako, iende kwenye roho yako, iende kwenye mwili wako, itafute kile kinachotakiwa kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumwona sasa, usipojua story ya Ahabu hiyo na kuweza kuipangilia na kuiweka, ndio maana maombi, watu wa Mungu, sio kuropoka. Unaweza kuchukua tukio moja, maana nimechukua tukio, lakini hiyo tukio kianza kufuatilia, unaweza kuta ni sura ngapi? Sura 2, 3 mpaka 4. So hivi ndivyo wanavizo ku. Tunageuka sasa, kama mlikuwa mnatumia bastola, tunaanza kutumia sisi bomb. Bwana Yesu asifiwe. Basi nataka niende kwenye sura ya kwanza. Sura ya kwanza, kitabu cha Mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kitabu cha Mwanzo, sura ya kwanza, inaongelea uumbaji, lakini ni uumbaji kwa maneno ama uumbaji kwa nadharia. Kiingereza ni theory. Watu wa Mungu, sura hii ya kwanza ni sura ambayo inatoa picha kamili ya mwanzo wa kila kitu. Yawezekana watu wengi wanaposoma hawana mawazo pana juu ya uumbaji. Lakini unapotakiwa unapoanza kusoma sura hiyo, kwanza utupe jicho, wende hata kwenye kiwanja. Usimame uangalie miti, uangalie anga, uangalie mawingu, uende hata pembeni mwa baharini pale, uangalie mawimbi bahari inavyokwenda, uende kule mtoni uone mtoni, uende kwenye chemichemi ya maji, uende kwenye ziwa, uende kwenye mto, uangalie milima, uangalie mabonde, uangalie yani sema ambayo ni tambarare, uangalie nyasi, uangalie maua, uangalie wanyama, uangalie yani wanyama, usiangalie mmoja tu, angalia mbwa, uangalie tembo, uangalie kiboko, uangalie na nyoka, uangalie wanyama hao wote, uangalie jinsi wanyama wanavyotisha, angalia wanadamu jinsi wanavyotisha, angalia jinsi wanadamu walivyokuwa na roho mbaya, angalia jinsi wanadamu walivyokuwa na roho ya kulipisha kisasi, angalia wanadamu kwa jumla wanavyoongelea na tabia zao. Alafu kayo sema ya kuwa, wametokea wapi hawa? Na hivi vyote vimetokea wapi? Hapo ndipo sasa unaweza karudi ukaanza kuona ukuu na umuhimu wa sura ya kwanza. Pata picha kwa duniani kote. Kuna vitabu vingi sana, watu wa Mungu. Vitabu hivyo vingine vinaongelea mwanzo. Lakini nikichukua kwa mfano vitabu ya kihistoria yanayoongelea ya kuwa mwanadamu alikuwa ni nyani, kisha akabadilika akaja
mkia kwa katika, akaja, alikuwa amejikunja, akaanza sasa kuinuka ili awe homo erectus. Mara akawa sio homo habilis, mara homo erectus, mara akaja kwenye homo sapiens, yani akawa sasa mwanadamu. Vizuri, lakini huyu nyani yeye alitoka wapi? Nyani yeye alitoka wapi? Alipachika, alitolewa wapi huyu nyani? Ukisema hata dunia sijui ilitokea kwenye sijui nyota hiyo ililipuka sijui ndio ikatengeneza dunia, lakini nyota ilitoka wapi? Ina maana ukirudi hata kwenye science, sasa nakwenda kugota mada ya kuwa hata kama mwanadamu anatoka kwenye Mungu, lakini Mungu alitoka wapi? Lakini tukienda kwenye kitabu cha Biblia, ni kitabu ambacho kimeelezea kwa ufasaha zaidi mwanzo wa kila kitu. Sio mwanzo wa mwanadamu tu, mpaka jua na mwezi na nyota. Jua inaumbwaje? Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Kisha Bwana Mungu akafanya mianga miwili mikubwa. Moja itawale mchana, moja itawale usiku, na iwe ni ishara ya majira na nyakati. Na akafanya na nyota. Umeona sasa? Lakini anafanyaje mwezi, jua na nyota? Kwanza anafanya anga. Kumbuka anafanya anga. Anapofanya anga anaifanyaje? Anga analifanya katika siku ya pili. Mungu ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Kisha Mungu anasema paonekane anga katikati ya nini? Katikati ya maji, itenganishe maji yaliyopo juu na yaliyopo chini. Maji yaliyopo juu akayatenganisha, akapeleka juu, yakawa ndiyo mawingu, lakini pakabakia maji ya chini, yamefunika dunia yote. Kisha nafasi hiyo inayotenganisha maji yaliyopo chini na maji yaliyopo juu, ambayo ni mawingu, akaliita mbingu. Lakini sasa pata picha kuwa katika hilo mbingu ndiyo sasa anaijaza siku ya nne kwa kuumba jeshi la nini? Jeshi la mbingu, sio jeshi la binguni. Tofauti ipo kati ya binguni na nini? Na kuna tofauti, there is a difference between the heavens and firmament. Tofauti kati ya binguni na mbingu. Lakini umeona sasa, siku ya kwanza anafanya nuru. Lakini anapofanya nuru hiyo, watu wa Mungu, nuru haikukamilika kwa sababu ilikuwa tu kama mwanga, lakini anaiboresha kwa kuleta mwezi, jua na nyota. Na Mungu ni Mungu wa utaratibu. Watu wa Mungu, katika siku sita kila kitu kiliumbwa. Wanyama wote waliumbwa, wadudu wote waliumbwa, miti na mimea ya kila aina yaliumbwa, makusanyiko ya maji ya kila aina. Ukienda kwenye bahari, ukienda kwenye ziwa, ukienda kwenye mito, ukienda kwenye chemichemi zote za maji, zimeumbwa ndani ya siku sita. Na kama kuna kitabu kinachotoa maelezo ya kutosha juu ya uumbaji, ni kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na watu wa Mungu sura ya pili, ambao ni maelekezo juu ya sura ya kwanza. Maana sura ya pili inaanzaje? Siku ile Bwana Mungu alipofanya nini? Alipoumba mbingu na nchi. Nchi ilikuwa hajainyeshea mvua. Umeona sasa? Anaanza kueleza, lakini anakueleza kukurifa ya kuwa ni siku ile alipoumba. Sasa ndio maelekezo. Ina maana sasa sura ya pili ni maelezo ya kutosha ama kwa undani ya sura ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na sura hii ya kwanza ina mistari 31. Lakini ina sehemu kuu tatu. Inayo sehemu ambayo ni utangulizi, alafu ina mwili. Mwili ndio uumbaji enyewe. Alafu pana hitimisho, ambayo tuseme ndio sehemu ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
So, lazima ujue kabisa kuwa mwanzo wa uumbaji inaelezwa di hapa. Na mwisho wa uumbaji inaelezwaje hapa kwenye sura ya kwanza. Na lazima ujue mwili wa sura ya kwanza ambao ni uumbaji. Kilicho umbwa siku ya kwanza na kilicho umbwa siku ya mwisho. Kilicho umbwa kwa ya kwanza, kilicho umbwa cha mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa, uumbaji ulichukua siku sita. Lakini katika siku sita, Mungu aliumba, lakini akaumba kwa mpangilio mzuri. Siku tatu za kwanza, Mungu aliandaa kitu kinachoitwa mazingira. Sema Mungu aliandaa mazingira. Mungu aliandaa mazingira. Lakini siku tatu za mwisho, Mungu akajaza mazingira aliyekuwa ameandaa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa unaona siku tatu za kwanza zina maunganiko na siku tatu za mwisho. Tukianza na siku ya kwanza ambayo Mungu aliumba nuru. Ina muunganiko moja kwa moja na siku ya nne, maana ile nuru haikuwa kamilifu pasipokuwa na nuru ambayo inaleta muda na wakati. Ikawa kamilifu nuru katika siku ya nne ambayo akaumba mianga sasa miwili ambayo itafanya nini? Itaboresha ile nuru. Akaumba mianga miwili mikubwa, jua na mwezi na nyota pia akaumba, lakini kazi yao ilikuwa ni kuikamilisha ile siku ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya pili anafanya nini? Siku ya pili, watu wa Mungu, Mungu siku ya pili Mungu anaumba, nilikuambia kuwa ni anga ambayo ni mbingu pamoja na maji. Umeona aliumbaje siku ya pili? Mungu akasema na paonekane anga katikati ya maji. Ina maana ni kana kwamba maji yalikuwa yamejaa mpaka juu. Ni sawa sana wewe unaona ile kopo, yawezekana ile kopo imejaa maji, ni kana kwamba ilikuwa kama dunia imejaa maji hapa. Lakini sasa anaamrisha paonekane anga, paonekane nafasi katikati hapa, itenganishe maji yaliyopo juu na maji yaliyopo chini. Yaliyopo juu akayapeleka juu kabisa, na kisha yaliyopo chini yakabaki yamefunika chini kabisa. Lakini sasa nafasi ambayo imetenganisha maji ya chini na maji yaliyeenda juu akaliita anga. Ina maana sasa akaumba nini? Akaumba hiyo nafasi pamoja na maji yaliyofunika inchi yote. Sasa hiyo uumbaji wa siku ya pili moja kwa moja ina muunganiko na siku ya tano. Siku ya tano Mungu anaumba samaki wa baharini, viumbe vinavyokaa ndani ya maji. Ina maana sasa maji aliyeumba siku ya pili anaijaza siku ya tano. Anga aliyeumba siku ya pili anaumba ndege wa angani, anajaza. Umeona sasa? Ina maana kaandaa mazingira ya ndege, kaandaa mazingira ya samaki, lakini sasa katika siku ya tano anajaza sasa maji aliyeumba na anga aliyeumba, anajaza katika siku ya tano. Nimesema ya kuwa siku ya kwanza akaijaza ile nuru, akaikamilisha kwa kupitia siku ya nne ambayo anaumba mianga miwili mikuu pamoja na nyota. Lakini siku ya pili anafanya maji na anga. Lakini siku ya tano anajaza maji kwa viumbe vilio hai, na anajaza anga kwa ndege anayeruka katika anga. Na siku ya tatu, je? Siku ya tatu Mungu aliumba inchi. Maji tayari yalikuwepo. Na kumbuka ameshafanywaje? Yameshajazwa siku ya ngapi? Siku ya tatu. Sasa siku ya tatu Mungu anaumba inchi. Anasema kuwa maji yakusanyike pamoja ili paonekane nini? Ina maana lengo ni pakavu, pafanye nini? Paonekane. Lakini ni maandalizi ya yale atakayejazwa. So siku ya tatu ambayo
pakavu inatakiwa kuonekana, maji yanakusanyika na panaonekana pakavu. Pakavu analiita inchi na anaambia inchi ifanye nini? Itoe mimea. Lakini itoao mbegu kwa jinsi yake na miche kwa jinsi yake. Sasa pata picha ya kuwa watu wa Mungu tayari hapo Mungu ameandaa mazingira, maana mimea hayakumbuka ya kuwa matunda yalikuwa ni chakula cha wanadamu, lakini matawi pamoja na nyasi ilikuwa ni nini? Maana nyasi ndio haitoi mbegu, lakini natoa miche, lakini kwa jinsi yake. Kumbuka ya kuwa na wanyama wale wa mtwini na porini, kumbuka enzi hizo hakuna mnyama aliyekuwa anakula mnyama mwenzake. Wanyama wote, hata simba alikuwa anatafuna nyasi, hata nyoka alikuwa anatafuna nyasi, lakini wanyama walianza kula wanyama wenzao na hata kumtafuna mwanadamu. Katika ile sura gani? Sura ya 9, baada ya Mungu kusema kuwa anaambia Nuhu ya kuwa sasa katika mlo wenu ama katika chakula chenu na waongezea wanyama watakuwa ni chakula chenu, nami naweka utisho kwenu, watawaogopa. Wanyama walipoanza kuliwa na wao wakaanza kufanya nini? Maana sio wanamika mwanadamu, maana walitengenezwa kwa ajili ya mwanadamu. Walitengenezwa kwa mwanadamu. Ukienda kwenye ufafanuzi ambao ni sura ya 2, Mungu akamfanya mwanadamu. Anapomfanya mwanadamu, tayari anamweka kwenye bustani ya Eden ili akatawale na kuilima na kuitunza. Lakini anamwambia kuwa usile katika matunda ya katikati ya bustani ya Eden ya mema na mabaya, lakini katika miti mingine unaweza kula. Lakini anamwambia usilo kile utafanya nini? Lakini kumbuka ya kuwa wala hakuonekana wa kufanana naye ama msaidizi wake, ndipo akafanya nini? Akamfanyia wanyama, akamletea wanyama, akawapa jina, lakini bado hakuonekana wa kufanana naye. Mwanadamu akawa ni mpweke. Ndipo Mungu sasa anaamua ya kuwa amlaze usingizi mzito ili atoe ubavu wake, naye kwa wakati wa melala akamtengeneza mwanamke. Mwanamke akutengenezwa kutoka kwenye udongo. Mwanamke alitengenezwa kwa vifaa ama bidhaa iliyokuwa tayari katika alitengenezwa kutoka kwa mwanamume. Ndiyo maana utaona Adamu anampa jina mwanamke, maana alitwauliwa kutoka kwa mwanamume. Lakini kumbuka ya kuwa anaposhtuka kutoka usingizini anasema, huyu ni mfupa katika mfupa wangu, nyama katika nyama yangu. Na tayari Mungu anasema kuwa mwanamume atawacha wazazi wake, ataungana na mke wake, na wawili hao watakuwa mwili mmoja. Na walikuwa ni uchi, lakini hawakuona aibu. Kumbuke ya kuwa Mungu analeta mpaka na taasisi ya ndoa pale pale anapokamilisha nini? Anapokamilisha uumbaji. Maana uumbaji ulikuwa umekamilika, nyanja zote, idara zote, hapakuwa na sehemu ambayo palikuwa na mapungufu. Ninarudi kule kule kwenye siku ya 3. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya 3 nimesema ya kuwa Mungu anasema paonekane pakavu. Na tayari inapoonekana pakavu, inchi inatoa mimea. Ina maana maandalizi ni mwanadamu kuenda juu ya inchi, na wanyama wakubwa na porini watakuwa juu ya inchi, na viumbe vitambaapo ama vile viendapo juu ya inchi vitakuwa juu ya inchi. So ina maana Mungu anaikamilisha siku ya 3, sehemu ya kukaa pamoja na vyakula watakayofanya nini? Watakula. Sasa siku ya 3 hii ina correspond na siku ya 6 moja kwa moja. Siku ya 6 Mungu anasemaje? Mungu anaanza kwa kuumba wanyama wa porini na wanyama wa kufugwa na kila kiendacho juu ya inchi chenye uhai. Sisimizi, wakina chura, wakina nani, hao ndio waendao juu ya inchi wenye nini? Wenye uhai. Lakini anaona bado hajaikamilisha uumbaji. Anapomaliza kuumba vinavyoenda juu ya inchi yenye uhai, wanyama wa kufugwa na porini, tayari kumbuka ya kuwa inafika sasa climax.
climax ya uumbaji ambao ni kuumba mwanadamu. Maana kumbuka lengo mama ilikuwa ni kumuumba mwanadamu. Aumba mwanadamu ili iweje? Ili mwanadamu achukue nafasi ya yule Lucifer aliyekuwa kule mbinguni, aliyeongoza sifa huku wana wa Mungu akisifu. Ukisoma kwenye Ayubu 38 mstari wa 7, lakini pata picha kwa mwanadamu alitakiwa kuongoza sifa hapa duniani. Wale ndege wanayempa asubuhi wanaanza chi wanamshukuru Mungu. Jua inapoangaza asubuhi inamshukuru Mungu. Milima inapokaa vizuri inamtukuza Bwana. Tukisoma kwenye Zaburi 148 inasema ya kuwa milima inamtukuza Bwana, bahari inamtukuza Bwana, mito inamtukuza Bwana. Lakini anayeongoza ni mwanadamu. Sema ni mwanadamu ndiye anayeongoza. Ni mwanadamu ndiye anayeongoza. Mwanadamu anachukua nafasi ya kuongoza, kumsifu Bwana na kumwabudu Bwana hapa duniani. Maana kumbuka ya kuwa aliyeongoza sifa kule mbinguni alishaasi, naye alishatupwa nje ya mbinguni, na Mungu akataka sasa sifa iletwe hapa duniani na pia ampe mwanadamu utawala wa kutawala anga, bahari na makusanyiko ya maji. Lakini katika utawala wa mwanadamu, mwanadamu amdhibiti na yule ambayo alitupwa nje ya mbinguni, ambayo yeye tayari alishajenga makazi yake chini ya bahari, alishajenga makazi yake kwenye kilindi cha uso wa maji. Na kazi aliyefanya yule roho ya Bwana, wakati Bwana alitaka kuumba roho ya Bwana akiwa juu ya maji, when the spirit of God was hovering over the water, the work of the spirit of God was to guard the darkness, not to interfere with the creation. Yani kazi ya roho ya Bwana kutulia juu ya uso wa maji ilikuwa ni kuzuia yule giza ama ile roho ya giza isifanye vurugu, isilete usumbufu kwenye kazi ya uumbaji. Lakini sasa kumbuke ya kuwa Mungu anapotufanya anatupa mamlaka ya kutawala na bahari. Tunapotawala samaki wa baharini, tunamtawala na aliyepo ndani ya bahari. Ndio maana mstari wa 26 na 7 inasemaje? Tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, naye akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kitambacho juu ya nchi chenye uhai. Kumbuka mwanadamu anatawala anga. Ndio maana unavyoomba katika jina la Yesu Kristo na Nazareth aliye hai, Bwana muweza wa yote, najitakaza kwa ile mamlaka niliyeumbwa nayo katika ile siku ya sita. Nilikuwa mkamilifu, nami narudi katika asili ya ukamilifu na katika ile mamlaka ya utawala niliyepewa ya kutawala samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kitambacho juu ya nchi chenye uhai. Katika jina la Yesu ninatawala sasa anga, mashetani walioingia sura za ndege, walioingia ndege wote ninawatisha kwa nguvu niliyepewa ya kutawala. Kwa jina la Yesu natawala nchi na vyote vitambao. Wadudu mliyetumwa mje mnichungulie, madudu mliyetumwa mje mning'ate, nyinyi wadudu ambao ni viumbe hewa, mimi ni mtawala, natawala anga, natawala inchi, natawala na bahari, na kudhibiti ewe giza uliyetupwa kutoka juu binguni. Maana aliyekudhibiti wakati wa uumbaji anakaa ndani yangu. Aliyemdhibiti ni nani? Aliyemdhibiti ni nani? Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana. Roho wa Bwana ndio sasa hivi anaitwa Roho Mtakatifu. Je, Roho Mtakatifu anakaa wapi Mary sasa hivi? Hebu tupigie Bwana makofi makubwa. Kama nakaa ndani yako, kuna mamlaka kunidhibiti yeye? Lakini usipoelewa, ndio maana shetani anatawala watu wa Mungu. Imeandikwa watu wa Mungu wanaangamia kwa kufanya nini? Lakini nani anakufundisha hayo? Lakini ili uwe mtawala Mary, uwezi ukawa mtawala pasipo kumpokea Kristo. Kumbuke ya kuwa ule mpango wa kutawala moja kwa moja pasipo kumpokea Kristo Yesu katika ule uumbaji ilikuwa ni moja kwa moja, lakini shetani akaiharibu, akaiangamiza. Ndio maana Mungu akaleta mpango mbadala. Mpango mbadala ni mwana wa Adamu wa pili. Mpango mbadala ni uzao wa mwanamke. Ndio maana unapompokea Kristo Yesu una
unarudishwa katika asili yako, unarudishwa katika ile asili ya kwa mfano wa Mungu. Ndio maana kama hujaokoka upo katika msingi wa kuwa wa uzao wa Adam, na kwa hapo Adam alishatoka katika kuwa mfano wa Mungu. Ndio maana tunarudishwa kuwa mfano wa Mungu unapompokea Kristo Yesu. Unapompokea Kristo Yesu, umerudi katika msingi wa kuwa mtawala. Sema mimi ni mtawala kwa jina la Yesu. Mimi ni mtawala kwa jina la Yesu. Nimempokea Kristo Yesu. Nimemfanya kuwa Bwana. Na mwokozi wa maisha yangu. Nimerudishwa. Kwenye asili ya uumbaji. Mimi ni mfano wa Mungu. Na sura ya Mungu. Na kuanzia leo. Nafaa mamlaka ya utawala. Nguvu ya giza ya angani. Watakaponiona. Watatishika. Maana mimi ni mtawala. Nguvu ya mashetani ya katika nchi. Watanipisha watakaponiona. Bahari. Na nguvu ya shetani. Iliyoko chini ya bahari. Naitisha kwa jina la Yesu. Maana natawala. Kwa jina la Yesu. Ninatawala. Roho zote chafu. Kwa jina la Yesu. Ukitambua hivyo, hata mchawi anayekuja kukukabili hawezi kukufikia. Lakini lazima uokoke, ukae katika wokovu moja kwa moja. Na unapokaa katika wokovu moja kwa moja, tayari watu wa Mungu, bila shaka unayo hiyo mamlaka. Ndio maana maona mimi naweza nikapita mahali mapepo yanatoka tu yenyewe, mapepo yanatetemeka na kutoa, kwa sababu mtawala anapopita mahali popote, je, kiongozi anapopita mahali popote, je, watu waogope? Wanasimama kabisa, wanapisha. Kwa nini wasikupishe wewe? Ndio maana nikipita mahali unaona mtu anaanza kutetemeka. Kwani wewe unapo ukiniona na unaje huo tisiki? Wewe hata kwenye simu ukitaka kuongea na mimi, si lazima upige mahesabu kwanza. Mtawala anapopita mahali popote, lazima shughuli zifanye nini? Shughuli za shetani zisimame mahala popote utakapokuwa unapita kwa jina la Yesu. Amen. Shughuli ya waganga na wachawi utakapokuwa unapita zisimame kwa jina la Yesu. Amen. Lakini utakapoishi maisha matakatifu na kukaa katika neno la Mungu la kweli. Nataka ufungwe sasa kwenye sura ya kwanza. Nimejaribu kueleza. Naomba uwe makini mtu wa Mungu. Usipoelewa uumbaji, huwezi kuelewa ukuu wa Mungu. Usipoelewa uumbaji, watu wa Mungu hata wajui ya kuwa Mungu ameumba vitu vyote. Watu wa Mungu, ukiona miamba mikubwa, ameumba Mungu. Ona ile bahari inakauka lini? Bahari haikauki hata siku moja. Ameumba Mungu. Kuna mito haikauki hata siku moja. Ameumba Mungu. Kuna maziwa, ziwa ikauki hata siku moja. Ameumba Mungu. Tazama jinsi yule nyangumi anavyokuwa mkubwa. Tazama jinsi mwewe anavyopendeza, anavyoruka. Kazi ya mikono ya Mungu. Ukiona hayo utamtukuza Bwana. Lakini wewe je, unajua hayo? Anayefundisha na kufundisha majini, unajua jinsi jini anavyokaa? Eti jini Samson amekaa hivi. Lakini aje kuambia ya kuwa wewe ni mtawala, wewe unaongoza sifa hapa duniani. Kazi aliyokuwa anafanya Lucifer binguni, tunaifanya hapa. Tunaongoza ndiye kwenye kusifu Mungu. Ndio maana kila kitu kinamchukuza, kinamchukuza Bwana, lakini chini ya mwongozo wa mwanadamu aliyeumbwa kama kiongozi. Sema mimi ni kiongozi. Mimi ni kiongozi. Lakini unajuaje kama wewe ni kiongozi? Unatakiwa nyoko mwambie Bwana, mimi ni kiongozi napita. Akikuona kwanza natakiwa akimbie. Unajua kama nyoka akimwona mwanadamu anakimbia? Hatuhitaji kutawala wanadamu tu. Tunahitaji kutawala ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kawaida. Kwa mujibu wa nini? Wa uumbaji sura ya kwanza kitabu cha Mwanzo. Lakini shetani anaruhusu mchungaji afundishe sura ya kwanza? Hawezi kufundisha. Shetani ana ujinga huo. Itarutu mchungaji aanze na kufundisha mshirika sura ya kwanza kitabu cha uumbaji ajue. Ni lini wewe umewahi kufundishwa hii uumbaji tangu ulipokuwa tangu ukiwa mdogo? Hata kama hujafundishwa uumbaji jinsi ulivyo,
Lakini majini mpaka jini kipaka amekufundisha. Hii majini kipaka yanajua wapi? Yeye mwenyewe msio majini sivyo? Amen. Wewe anayefundisha majini si ana ni mtaala majini. Lakini hata siku moja hajafundisha hata siku ya kwanza Mungu aliumba nuru. Hebu ona, umewahi kuona umeme umekatika usiku wa manane unataka kutoka nje? Jinsi yani unapanda kwa kupapasa papasa tu. Unapapasa papasa tu, alafu hata Mungu nuru inatokea. Unafurahi de furahi? Unafurahi. Lakini hujaambia onyesho hayo. Kaa chini uwaze pamoja na nyoka alilaniwa. Lakini nyoka anatembeaje wakati hana mguu? Anatembeaje nyoka pasipo kuwa na mguu? Je, hiyo sio kuwa Mungu? Kuwa Mungu. Nani anayewachunga wale mamba? Nani anayewapanyia bajeti ya kuwa chakula chakula gani? Wale simba na maana kila anayesikia tu harufu ya simba anakimbia kivyake. Ni nani anayewalisha simba? Ni nani anayewalisha wale nyani? Ni nani anayewatibu wale nyani? Watu wa Mungu, kuna vitu kivichua unaweza kaa chini ukawa na mambo mengi ya kumshukuru Mungu, lakini huna, kwa sababu hujafundishwa Mungu aliumba vitu vyote. Na watu wengi, kumbuka ya kuwa wamesoma. Kama watu wengi wamesoma, wanao ile elimu ya science kuhusu uumbaji. Na ni jinsi gani shetani amefunga makanisani watu wasifundishwe uumbaji wa kimungu. Mimi watu wengi nawaulizaga sana kuhusu uumbaji. I do ask people, I do ask so many people about creation. Try to ask somebody who is sitting next to you if he knows about creation. Hebu uliza wewe uko pembeni mwako kwa, anajua kuhusu uumbaji? Ukipewa nafasi ueleze, utaweza kueleza? Hata wale ambao wanatuangalia kwenye mtandao, aliyekuwa pembeni mwako muulize, anajua uumbaji? Ndio maana nasema hivi, huu ni wakati wa kurudi kwenye drawing board. We have to go back to the drawing board. There's no way out somebody can teach you about the book of Revelation and you understand it without going back and teaching you the book of Genesis. You have to understand the book of Genesis before you can understand the book of Revelation. Huwezi kuelewa kitabu cha Ufunuo, mna nakufundisha kitabu cha Ufunuo, hajakufundisha kitabu cha Kutoka, kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo inaongelea asili ya ile paradiso ambayo ni bustani ya Eden. Inaongelea swa, yani dhambi, asili ya dhambi. Ukienda kwenye kitabu cha Ufunuo unaona kabisa katika maono ya Yohana kuwa dhambi itaondolewa, laana inaingia kwenye bustani ya Eden. Kwenye kitabu cha Ufunuo laana inatolewa, mwanadamu anafukuzwa mbele za Mungu. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura za 3 za kwanza, kwenye kitabu cha Ufunuo sura za 3 za mwisho, mwanadamu anakaribishwa tena mbele za Bwana. Mwanadamu kwenye Mwanzo anafukuzwa atoke kwenye bustani ya Eden, asija chuma na kula katika matunda ile ya uzima wa milele. Lakini kwenye ile bustani ya Bwana, kitabu cha Ufunuo sura za 3 za mwisho, anakaribishwa tena ale katika ule mti wa uzima wa milele. Lakini huyu anayefundisha kitabu cha Ufunuo hajafundisha kitabu cha uumbaji. Je, ana nia njema na wewe? Lakini anapokuja kufundisha Ufunuo, anapokuja kufundisha kitabu cha Mwanzo, ina maana ile akili uliyosoma nayo science kwenye kitabu kwenye shule ya msingi na shule ya sekondari na elimu ya ngazi ya juu imekukaa kweli kweli. Mwanadamu alikuaga homo habilis, akaja kwenye homo erectus, alafu anakuja kwenye homo nini? Homo sapiens. Homo sapiens. So hebu nikuulize, ni vizuri mwanadamu kama unavyosema science alitoka kwenye nyani akaja kwenye homo habilis, homo sapien, sijui homo erectus, lakini huyu nyani alitoka wapi? Wanasayansi warudi kwenye drawing board. Let the scientists go back to the drawing board and they explain to us how the monkey came to exist. If they cannot explain this, then let them go back to the Bible.
The Bible is the only book which can explain very well the origin of everything, the creation of everything, the creation of the whole universe is in the Bible. The scientists will go back to the Bible and they sit down and read it well, because it is the only book in the world which can explain the origin of everything. Praise the Lord! Amen! Wanasayansi warudi kwenye drawing board. Hakuna sehemu anayeelezea nyani alitoka wapi. Anaposema kuwa eti palikuwepo miaka sijui milioni ngapi, eti nyota ikagongana na ikatokea mlipuko, dunia ikatokea. Nyota ilitokeaje? Nyota ilikuwa kwaje mpaka ikawepo? Biblia inaeleza umbaji wa nyota. Siku ya nne Mungu akafanya mianga miwili. Moja itawale mchana na usiku, na iwe ni dalili za majira na nyakati. Akaumba jua, akaumba na mwezi, akaumba na nyota. Umeona sasa? Lakini hiyo ni kwa ajili ya kujaza wapi? Kwa ajili ya kuikamilisha uumbaji wa siku ya kwanza, ambayo Mungu akafanya nuru. Lakini nasema hivyo kwa Mungu. Dunia na mbingu zitapita, lakini neno la Mungu litafanya nini? Dunia na mbingu itapitaje? Sura 20 kitabu cha Ufunuo, kiti jeupe cha hukumu kitashuka, naye aliyeketi juu yake. Mbingu na inchi itamkimbia, inchi na mbingu zitakunjwa kama karatasi. Ndipo mji ule mtakatifu Yerusalemu utashuka juu kama bibi harusi iliyowekwa tayari kwa ajili ya bwana harusi. Ina maana neno la Mungu litasimama, lakini mbingu na nchi zitafanya nini? Zitashuka. Hebu twende, hebu usome sura ya kwanza. Uwe makini, usome, unasoma na kutua, ili ni kupeleke moja kwa moja. Nasema kwa ta Mungu, nataka uelewe uumbaji. Sura ya kwanza na sura ya pili na sura ya tatu inavyoelezea kuingia kwa dhambi watu wa Mungu. Uwezi ukapinga ukashinda dhambi kama ujui asili ya dhambi. Imeandikwa hivi, msingi ukiharibika, mwenye haki ana la kufanya. Yawezekana wewe una la kufanya. Mara nyingi wewe ujui ya kuwa wewe ni mwanadamu uliumbwaje. Na tofauti ni nini? Watu wa Mungu, mwanadamu ana nafsi, roho na mwili. Mwanadamu ana utashi. Mwanadamu ana uwezo wa kumsikia Mungu. Ana uwezo wa kumsifu Mungu. Ana uwezo wa kuwa na ushirika na Mungu, fellowship with God. Mwanadamu ana vitu vyote. Mwanadamu ni mfano wa Mungu. Ndio maana Mungu alipokuja duniani hapa katika mfano wa mwanadamu, bila shaka mwana wa Mungu hakuvaa mwili wa mwanadamu. Hakuvaa. Ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 18, Mungu alipomtembelea Ibrahim, je, hawakuvaa mwili wa mwanadamu? Sisi ni mfano wa Mungu, asikudanganye mtu. Anayekudanganya somi Biblia. Anayekudanganya yuko busy na kutafuta mkwanja, halafu kesho akitaka kwenda kwenye ibada anapekua pekua pale, watu wanaimba sifa. Nasema hivi, lazima turudi tukasome Biblia, tuelewe Biblia. Na tukielewa Biblia, shetani atakuogopa. Shetani atajua wewe ni mtawala. Mtawala wetu anapokuja, lazima tusimame. Ukiwa na gari, lazima upishe. Kuanzia leo, maana umetambua haya, watakupisha kwa jina la Yesu. Amen. Watakupisha kila ndoa kwa jina la Yesu. Amen. Watapisha kila waendao kwa jina la Yesu. Amen. Kama watawala wa duniani wanavyopita, tayari wewe unafiatua mkio umekaa pembeni wanapita. Lazima na sisi tunapopita, mashetani walioingia katika viumbe ambao wamevaa maumbo hewa, lazima watupishe. Mashetani wanayekuja ndotoni, wachai wanayekuja ndotoni, lazima wakupishe, maana wewe ni mtawala. Mtawala mambo lana na mimi wa nini? Mtawala nako lawa alindwa alindwi. Analindwa. Mimi nakushangaa eti wanakuja wanakukaba. Walinzi wako wapi? You are having bodyguards. Are you recognizing your bodyguards? Unatambua walinzi wako? Nasema hivyo kwa Mungu. Kama kuna kitabu ambacho kimeelezea mwanzo wa kila kitu, muendelezo wa kila kitu mpaka mwisho utakapokuwa ni Biblia. Kama kuna kitabu kinachoelezea mwanzo wa mwanadamu, maandalizi kabla ya kuumbwa mwanadamu, kisha kuumbwa kwa mwanadamu,
kisha mwanadamu alivyoendelea kuishi na kutenda dhambi, jinsi Mungu alivyoleta njia ya wokovu na jinsi ambayo Mungu anapanga panga kuja kumkomboa mwanadamu mwishoni na hukumu na adhabu. Watu wa Mungu, Biblia ni kweli. Sema Biblia ni kweli. Biblia ni kweli. Lakini ni kweli kwa mtu anayesoma. Hebu soma kuanzia mstari wa kwanza tuone. Hapo mwanzo Mungu alizumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu... Subiri hapo hapo. Umeona? Biblia inapoanza inaanza kutoa taswira ya kuwa mwanzo ulikuwaje. Ndio maana hiyo mistari miwili ya kwanza unakuwa makini ili upate kuelewa. Inasema kuwa mwanzo, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Mbingu ni anga. Nchi ni sehemu kavu baada ya maji kusanyika mahala pamoja. Ina maana tunapoongelea dunia tunaongelea anga ambayo ni mbingu na sehemu kavu ambayo ni nchi pamoja na makusanyiko ya maji. Nyanja tatu: maji, nchi na anga. Hiyo ndio dunia. Ndio maana hata nchi utaona kabisa wanakuwa na jeshi la kulinda maji, jeshi la kulinda nchi, jeshi la kulinda anga. Ndio maana lipo anga la nchi, lipo sehemu ambayo ndege haiwezi kupita chini, maana ni anga la nchi. Lakini ipo anga la kimataifa ambayo lipo juu zaidi. Lakini kwenye maji nayo kama bahari, ipo bahari sehemu ya nchi, ipo bahari sehemu ya kimataifa ambayo meli za kimataifa ndio zinapita huko, na nchi haina mamlaka ile sehemu ya kimataifa. Na ipo nchi mipaka ambayo inaonyesha kuwa hii ni nchi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa nchi ilikuwa ni utupu na ukiwa, ni maji tu ilifurika imejaa mpaka juu. Ina maana ilifunika mpaka juu. Alafu hapakuwa na kitu. Lakini umeona Biblia inapoanza kueleza uumbaji, inatoa taswira ya jinsi hali ilipokuwa. Ina maana Mungu anapoanza kuumba, anaanza kuumba pasipokuwa na chochote. Hapakuwa na nini? Hapakuwa na chochote. Hapakuwa na nchi, hapakuwa na anga, hapakuwa na miti, hapakuwa na nini? Hapakuwa na milima. Inatoa kilichokuwepo na ikionyesha ya kuwa uumbaji wa vitu vyote ilikuwa ni kuumbwa anga na nchi. Anapoumba nchi, ambayo nimekuambia nchi iliumbwa siku ya tatu, Mungu akaamrisha maji yaliyopo chini yafanye nini? Yakusanyike pamoja, paonekane pakavu. Palipoonekana pakavu, pakajazwa nchi na mimea, pakajazwa nchi na wanyama wanayefanya nini? Wanaenda juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini umeona ya kuwa giza imetulia kwenye kilindi cha uso wa maji. Lakini kwa nini vitu vingine viliumbwa giza isiumbwe? Siku ya kwanza Mungu anaumba nuru. Lakini nuru ni opposite ya giza. Kwa nini nuru iumbwe giza iwepo? Watu wa Mungu, giza kuwepo kabla ya uumbaji, ina maana giza ndio ile utawala wa yule yule aliyeasi mbinguni, aliyetupwa nje ya mbinguni, naye akaja kwenye kilindi cha uso wa maji akajenga utawala wake pale. Ndio maana roho ya Bwana alitulia juu ya maji. Kiingereza inasema vizuri, ina maana it was hovering. Roho ya Bwana alikuwa anafanya nini? Anazunguka zunguka juu ya maji. The spirit of the Lord was hovering.
over the waters. Ina maana roho ya Bwana akizunguka zunguka akishika doria juu ya maji ili nini? Adhibiti ile giza. Ndio maana watu wa Mungu, ukiona mashetani anasumbua watoto shuleni, ni sisi ndio hatujamdhibiti. Ukiona mashetani anasumbua sumbua watu na wachungaji na maaskofu, ni sisi ndio tunasimama katika nafasi yetu. Lakini sisi wanaagizo kuu ni saa ya kumuonyesha shetani ya kuwa sisi ni watawala. Nataka kuanza kuomba sasa, kuambia shetani waache wachungaji, shetani waache wachungaji, wachungaji watulie kwenye neno la Mungu, shetani waache wachungaji, wachungaji wahubiri injili. Maana hatujamtuliza, hatujamtawala shetani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaanza kuumba sasa. Anaanzaje kuumba? Anaanza kwa kusema. Ukitaka kujua neno la Mungu ni nini? Nilikwambia ukitaka kuelewa agano la kale, unahitaji kusoma agano jipya. Maana nilikwambia agano la kale ni agano jipya imefunikwa. Agano la kale ni agano jipya hijawa timilifu. Agano la kale ni agano jipya haijawekwa bayana ama wazi. Ndio maana ili uelewe kabisa ya kuwa Mungu kisha akasema, kusema kwa Mungu, Mungu akisema ni neno lake, lazima uende kwenye agano jipya. Ambayo agano jipya ni nini? Agano jipya ni agano la kale imefunuliwa. Agano jipya ni agano la kale imetimilika. Agano jipya ni agano la kale imefunuliwa. Ndio maana ili uelewe ya kuwa neno la Mungu ni Mungu, lazima uje kwenye agano jipya, agano la kale. Agano jipya ambayo ni agano la kale imefanywaje? Imefunuliwa. Uangalia kuwa imefunuliwa. Je, neno la Mungu ni nini? Unaenda kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza, nasema kuwa hapo mwanzo palikuwepo neno, nao neno alikuwa kwa Mungu, nao neno alikuwa ni Mungu, na katika neno vyote vilifanya nini? Vifanyika. Bila shaka tumepata maana ya Mungu akasema. Kumbe ina maana nafsi ya pili ya Mungu Baba ambao ni Kristo alikuwa kwa Mungu, naye alikuwa ni Mungu, na katika yeye, kumbe katika Kristo vyote viliumbwa. Sema katika Kristo, katika Kristo vyote viliumbwa, vyote viliumbwa, vyote vilifanywa, vyote vilifanywa. Katika nani? Katika Kristo. Katika Kristo. Lakini tumeona kazi ya nafsi ya tatu ya uungu ambayo ni roho ya Bwana. Yeye aliweka ulinzi pale akuidhibiti yule yule mwasi, akimdhibiti utawala wa ile giza. Wakati huo Bwana kupitia Kristo anafanya vitu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende kwenye hiyo siku ya kwanza. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Kwa maana sasa anaposema na iwe nuru, inakuwa. Na inapokuwa nuru, anaona ni vyema. Ina maana Mungu akuumba tu kwa ajili ya kuumba. Usiongee tu kwa ajili ya kuongea. Usifanye tu jambo kwa ajili ili mradi umefanya. Kile unachokifanya mtu wa Mungu, hakikisha umekifanya na wewe mwenyewe ukione ni vyema. Mimi ninapohubiri, nisiposikia furaha, nisipofurahia mahubiri yangu, basi ninachokifanya sio vyema. Ndio maana Mungu akaona ni vyema. Lazima mimi haya ninayoongea hapa, mimi kwanza, mimi niyafurahie kwanza, yanibadilishe mimi kwanza, ndipo itakapobadilisha wewe. Na anapoona ni vyema, Mungu ni Mungu ambayo anapenda kila kitu iwe na jinsi yake. Ndio maana giza ikawa na jinsi yake, nuru ikawa na jinsi yake. Ndio maana hakutaka zichangamane, akazitenganisha. Akatenganisha nuru kutoka kwenye giza, akafanya nuru kuwa ni mchana. Ina maana nuru ikawa ni utawala wa Mungu. Ndio maana mambo mazuri yote yanafanyika mchana. Sema mambo mazuri yote, mambo mazuri yote yanafanyika mchana. Yanafanyika mchana. Mambo mabaya yote, mambo mabaya yote yanafanyika gizani. Yanafanyika gizani. Hata wanyama watari, watu wa Mungu watembei mchana. Wanyama wale watari ambao ni maadui kwa wanadamu, wanatembea wakati gani? Usiku. Wezi mara nyingi? Usiku. Vibaka mara nyingi? Usiku. Mchawi je? Usiku. Yule mzinzi mzinzi? Usiku.
Ni usiku ndio maana Mungu akafanya giza kuwa ni usiku. Akafanya utawala wa aliyetulia katika vilindi vya uso wa maji atawale usiku. Ndio maana watu wa Mungu, sisi kama watawala nasema kuwa usiku wa leo tunaitawala kwa jina la Yesu. Amen. Tunatawala kwa jina la Yesu. Amen. Kila usiku kwenye mwaka huu tunaitawala kwa jina la Yesu. Amen. Ndoto zetu zote tunatawala kwa jina la Yesu. Amen. Unaona watu wa Mungu, uhitaji kuongea mambo mengi. Baba, naomba nilisema tu mtawala analala kwa jina la Yesu sasa. Na vyote eo tawala wa giza, mimi ni mtawala na tawala na usiku, na tawala na mchana. Mtawala anaingia kulala sasa. Enyi malaika, mlindeni jema mtawala. Mtawala atakapoamka akipita kila sehemu, utisho wa mtawala iwatishe wote, wapishe njia kwa jina la Yesu, wapishe njia, hofu iwatamie kwa jina la Yesu, wapishe njia kwa jina la Yesu, wapishe njia kwa jina la Yesu. Amen. Inawezekana Mungu apendi vitu vinavyochangamana. Ndio maana kama kweli wewe ni wa nuru, acha mguu mmoja kushoto, mguu mmoja kulia, acha kwa huko gizani, huko nuruni. Mungu apendi mara unatukana, mara unaimba pambio huku, mara si unasimama madhabahuni, wewe ndio na wake za watu mtindo mmoja unasimama madhabahuni, wewe ndio unayefanya mabaya. Mungu sio wa aina hiyo. Huyo sio Mungu aliye hai. Huyo Mungu aliyepo chini, huyo sio Mungu aliyepo juu. Maana Mungu aliyepo juu ni Mungu wa msamaha, ni Mungu aliyejaa rehema, ni Mungu aliyetusamehe. Maana kama angehesabu dhambi zetu, ni nani angesimama angehesabu dhambi yako wewe? Nani angesimama angehesabu dhambi zetu? Nani angesimama? Ni nani asiyekuwa na dhambi aseme hana dhambi? Amen. Hukumu ya mwanadamu haitendi haki. Amen. Ndio maana mwanadamu unaweza kutenda mazuri 9, lakini mbaya tu moja, mwanadamu anafuta yapi yote 9. Watu wa Mungu tusihukumu hivyo. Ndio maana Mungu anatazama jambo moja jema tu uliyetenda. Nasema hivi, kipimo kile kile unayepimia mwenzako, kujaa na kufurika, utapimiwa hapa hapa duniani, sio mbinguni. Here on earth. Ni maana sema hivyo kwa Mungu. Ukisoma Injili, shida ni watu wajasoma Injili. Injili nasemaje? Wapendeni maadui zenu, waombeni mema wanayefanya nini? Wanaouzi. Wanaouzi usiwaombee waende shimoni. Wanaouzi usiwaombee wapate njaa. Wewe hiyo ni injili gani? Huo ni ushetani, huo sio injili. Soma kitabu gani? Soma kitabu cha Hotuba ya Mlimani, Mathayo sura ya 5:6-7. Yesu anaongea na wanafunzi wake. Soma kuanzia mstari wa 43, Mathayo sura ya 5, 43 mpaka 45. Ili tuwe kama Baba yetu wa mbinguni. Maana tumerudi kwenye asili ya kuumbwa kama Mungu na mfano wa Mungu. Kumbuka tumezika ule utu wa kale ambao ilikuwa ni wa Adamu. Ndio maana hata mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya. Tazama, ya kale yamepita, ya sasa amekuwa mapya. Na sio mimi, sema sio mimi. Sio mimi. Ninaishi. Ninaishi. Bali Kristo. Bali Kristo. Anaishi ndani yangu. Anaishi ndani yangu. Kama Kristo. Kama Kristo. Anaishi ndani yangu. Anaishi ndani yangu. Basi Mungu. Basi Mungu. Anakaa ndani yangu. Anakaa ndani yangu. Mungu anakaa ndani yako. Una kisasi kama Lucifer, una kisasi kama mtoto wa shetani. Kisasi ni cha Bwana. Amen. Kisasi ni cha nani? Cha Bwana. Hata kama shetani ana kisasi, na sisi tuna kisasi, hiyo injili gani hiyo? Bwana amesema hivi, ipisheni ghadhabu ya Bwana. Huyu ndiye adui wako aliyekutendea mabaya. Bwana anatokeza huko. Kadhabe wewe unatokea huko. Lakini unapokwenda kumkamata adui wako, ujapisha kisa nini? Kadhabu ya Bwana. Ipisheni kadhabu ya Bwana. Ndio maana utasema mbaya wako amekupiga, amekuuma, amekuumiza, lakini kadhabu ya Bwana ndiye imekufikia, ijafikia adui wako. Sema nitaipisha kadhabu ya Bwana. Nitaipisha kadhabu ya Bwana. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kadhabu ya Bwana. Kadhabu ya Bwana. Ikutane na wabaya wangu. Ikutane na wabaya wangu. Maana
kisasi. Maana kisasi ni cha Bwana. Ni cha Bwana. Sio cha kwangu. Sio cha kwangu. Watu wa Mungu nasema hivi. Hii ndio injili ambayo inatakiwa kuhubiriwa sasa hivi. Kwa watu wanaotakiwa kwenda mbinguni. Lakini vinginevyo hapana tofauti kati ya ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Ndio maana nasema hivi watu wa Mungu. Labda kama wewe utaki kwenda mbinguni, lakini mimi nataka kwenda mbinguni. Hebu twende kwa jina la Yesu. Tuendelee kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akasema analiwe anga katikati ya maji likayatenge maji na maji. Ehe. Mungu akalifanya anga akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu ikawa jioni ikawa asubuhi siku ya pili. Bila shaka Mungu anaumba anga, anaumba na maji. Anaumbaje anga na maji? Tayari kumbuka ya kuwa anaamrisha maji yafanye nini? Maji yaonekane ya anga yatenganishe maji. Lakini kwa sababu ile giza ilitulia kwenye kilindi cha uso wa maji, ina maana giza inabakia kiwa chini. Lakini hii anga, ili anga hapa analiita mbingu, na baada ya kuliita mbingu tayari chini panabakia na maji. Ina maana siku ya pili Mungu anaumba mbingu, anaumba na maji, na hii ina muunganiko na siku ya tano ambayo Mungu anaumba ndege wa angani ili jaze hiyo mbingu ama anga, na anaumba samaki na viumbe vinavyokaa katika bahari ili jaze maji yaliyokuwepo nini chini. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende. Mungu akasema maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja ili pakavu paonekane, ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akaita bahari. Mungu akaona kuwa ni vyema. Mungu akasema nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi, ikawa hivyo. Nchi katoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona kuwa ni vema, ikawa jioni ikawa asubuhi siku ya tatu. Siku ya tatu Mungu anaumba nchi kavu. Na nchi kavu anaiumbaje? Maji yaliyofunika, tuliona kwenye siku ya pili ya kuwa ikawa jioni ikawa asubuhi, wakati maji ya chini yalibaki yamefunika inchi, lakini yaliyokwenda juu yakawa juu, nina maana anga ikawepo na maji ya chini. Lakini anaamrisha hayo maji yaliyoko chini sasa yakusanyike pamoja ili ionekane pakavu, na hiyo pakavu ambayo ni inchi anaijaza kwa kuamrisha inchi itoe mimea na matunda. Lakini cha kuelewa hapo katika hiyo Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 12 ya kuwa Mungu alipoumba mimea inayetoa matunda, lakini ilikuwa kwa jinsi yake. Iliyokuwa inatoa mimea miche ilikuwa ni kwa jinsi yake. Ndio maana tutakapokwenda kwenye sura ya pili tutaona kabisa ya kuwa ile mtu wa mema na mabaya haikuwa ni mapenzi ya Mungu, maana Mungu akuchanganya mambo. Ndio maana hata katika taifa la Israeli Mungu akuwaruhusu wachanganye rangi katika mavazi waliokuwa wanavaa, kasoro ni kuhani mkutu. Mungu akuwaruhusu wachanganye hata mbegu shamba eti apande mahindi, apande na ngano, apande kwa pamoja. Mungu akuruhusu, maana kuchanganya ilikuwa ni asili ya shetani. Ndio maana hata wewe huku ukichanganya kusamehe na kutosamehe, hiyo ni mambo ya shetani. Ukichanganya kutukana na kuhubiri injili, hiyo ni kusamehe. Maana chemichemi inayotoa maji matamu haiwezi kutoa maji machungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende. Na hiyo siku ya tatu zamani, siku ya tatu ina correspond na siku ya sita. Imeumbwa inchi na mimea, lakini sasa vilivyotakavyoumbwa siku ya sita ni kujaza inchi, ambao ni wanyama wa kufugwa, wanyama wa porini na kila kiendacho juu ya inchi chenye uhai pamoja na mwanadamu. Hawa wanajaza siku ya nini? Wanajaza siku ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mbona ujibu kama mtawala? Amen. Hebu twende. Ukisema ukifanya hivyo shetani anakasirika vibaya mno. Na iwe mianga katika anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku. Nayo iwe ndio dalili na majira na siku na miaka. Tena iwe ndio mianga katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi, ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga mikubwa
mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia, Mungu akaiweka katika anga la mbingu tie nuru juu ya nchi na kutawala mchana na usiku na kutenga nuru na giza. Mungu akaona kuwa ni vyema, ikawa jioni ikawa asubuhi. Umeona, tumeona katika ile siku ya kwanza Mungu anaumba nuru, lakini anafanya nuru iwe ni mchana, lakini giza iwe ni usiku, lakini hapakuwa na cha kutenganisha usiku na mchana. Ina maana kazi ile ilikuwa haijakamilika. Kazi ile ya siku ya kwanza inakamilika siku ya nne, ambayo Mungu anaumba mianga miwili ili itenganishe mchana na usiku, lakini pia kama ishara ya majira na nyakati. Ndio maana jua inapoanza kuchomoka inakuwa saa 12, saa 1, saa 2, saa 3, lakini mwezi inatuongoza kujua kuwa ni mwezi wa kwanza, wa pili, ya tatu. Lakini ukamilifu wa uumbaji wa siku ya kwanza ni siku ya nne, maana tayari hayo yote yanapangwa sasa kutenganisha. Ndio maana jua inatawala mchana na mwezi inatawala usiku na nyota zinakuwepo nini? Usiku. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende. Mungu akasema, maji na yajae kwa wingi na kitu kiendacho chenye uhai, na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho, ambavyo maji yalijawa navyo kwa wingi kwa jinsi zao, na kila ndege arukae kwa jinsi yake. Mungu akaona kuwa ni vyema. Mungu akavibarikia akisema, zaeni mkaongezeke mkajaze maji ya baharini, ndege na wazidi katika nchi. Ikawa jioni ikawa asubuhi siku ya tano. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Umeona, siku ya tano nilikwambia ina correspond na siku ya pili. Tayari siku ya pili nilikwambia Mungu anaumba anga, anaumba anga na maji yaliyopo chini, anaita anga mbingu. Sasa vitu anapoumba siku ya tano, anaumba ndege, ina maana ndege wale wanajaza ile mbingu ama ile anga aliyeumba siku ya pili. Lakini wale samaki wa baharini pamoja na viumbe vinavyoenda katika maji vinajaza maji yaliyokuwepo pale. Ndio maana nikakwambia siku ya pili Mungu akaumba mbingu, akaumba na maji. Anajaza maji, anajaza na anga amba mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ndege wanamsifu Bwana, samaki wanamsifu Bwana, kila kitu chenye pumzi kinamsifu Bwana, hata maji yanamsifu Bwana, hata milima yanamsifu Bwana, hata wale wadudu nao wana wale wanamsifu Bwana. Ndio maana wewe ndio kiongozi. Lakini kiongozi anaongozaje? Je, na wewe unamsifu Bwana ama wewe umsifu Bwana? Ndio maana imeandikwa tumshukuru na kumsifu Bwana katika kila jambo. Kila mwenye pumzi na afanye nini? Ehe, tuende. Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambacho, na wanyama mwitu kwa jinsi zake. Kawa hivyo. Mungu akafanya mnyama mwitu kwa jinsi zake, na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na katika kila kitambacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona kuwa ni vyema. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake na mbegu atakuwa ndio chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndio chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema. Ikawa jioni ikawa asubuhi siku ya sita. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Umeona, siku ya sita Mungu anaumba vyote ambayo ni vyenye uhai, lakini vinavyo kuwepo juu ya inchi. Nakumbuka hivyo ndivyo vilivyoangamizwa katika ile sura ya sita mpaka
ya nane wakati ambao Mungu aligairi uumbaji akasema moyo wangu hautashindana na moyo wa mwanadamu na siku za mwanadamu zitakuwa miaka 120 nami nitaangamiza dunia na kila kitu kiendacho juu ya inchi vitu vilivyoumbwa siku gani vitu vilivyoumbwa siku ya sita ndio vingi vilifanya nini viliathirika kwa sababu gani kumbuka ya kuwa watu wa Mungu tukienda kwenye sura ya 2 tunaona kuwa wanyama wote walifanywa kwa ajili ya mwanadamu ili apatikane wa kufanana na mwanadamu ama na msaidizi wake lakini kumbuka akupatikana ndio maana anafanywa sasa mwanadamu mwanamke na anafanana naye lakini pata picha kuwa Mungu anaumba wanyama wa kufugwa na wanyama wa porini na kila kinachotamba tambaa juu ya inchi chenye uhai lakini sasa anamalizia kwa kumfanya mwanadamu kwa mfano wake anafanya mwanadamu kwa mfano wake na kwa sura yake mfano wake kivipi watu wa Mungu Mungu amejaa rehema na msamaha mwanadamu lazima ajae rehema na msamaha Mungu anatuwazia mawazo mazuri hata wale ambao ni walevi wale wasiomtaka kusikia neno la Mungu. Mungu anawazia mema ndio maana anaangazia jua wote. Ndio maana ananyeshea wote mvua kwa pamoja. Sio mashamba ya watu wanayemwabudu Mungu tu, lakini wote. Ndio maana lazima mfano wa Mungu kwetu ni kuwawazia wengine mema na kuungana na mapenzi ya Mungu Baba ya kuona wote wakifikia toba ya kweli hata moja apotee. Lakini pata picha kwa nasi pia tumeumbwa kwa mfano wake ili tuweze kupata kufukua na utashi, kupata kuweza kuongea, kupata kuweza kuvumilia, kupata kuweza kumsifu Bwana. Na hata sisi ni mfano wake kwa sababu gani? Mungu alivaa umbo la mwanadamu katika matukio kwenye Biblia. Ndio maana kumbuka ya kuwa alipokuja kwenye bustani ya Eden jua inapopunga, Adam na Hawa wakasikia sauti ya tembea kwake, wakasikia sauti yake. Mwanadamu anaongea, Mungu anaongea. Ndio maana Mungu kavaa mwili na kuja kukomboa mwanadamu, alivaa mwili wa mwanadamu kabisa katika Kristo Yesu. Lakini Mungu alipomwendea Ibrahim katika Mwanzo sura ya 18 alivaa mwili wa mwanadamu kabisa. Ndio maana watu wa Mungu usijichukulie hivi hivi. Anza kuwa kama Mungu, maana Mungu alituumba kwa mfano wake. Ndio maana Mungu anavaa hata sura, anavaa hata umbo letu. Wewe hebu jichukuliaje kuwa ni sura na umbo la Mungu? Ibrahim akaona wale malaika, malaika na Bwana wakienda kwake. Akawapa maji, wakanawa mguu, wakatengenezewa kile cha kutafuna, wakatafuna, akaanza kusindikiza. Mwanadamu ana mguu. Wana wa Israeli wale wazee katika Kutoka sura ya 24 walipopanda juu kwenda kula ule mlo, wakaona mguu wa Bwana ameshughuliwa kama saba shaba. So watu wa Mungu tubadilike, sisi ni mfano wa Mungu. Lakini pata picha ya kuwa Mungu anaumba kwa ukamilifu. Na ukitaka kuelewa hayo, nikupe sura zingine ambao usome, alafu nikiomba, maana kesho ni siku nyingine. Hebu soma Zaburi sura ya 2 na mstari wa 7. Mwingine asome Isaya 48 mstari wa 16. Na mwingine atasoma Mathayo sura ya 3 mstari wa 17. Mwingine Marko sura ya 1 mstari wa 11. Anaanza na Zaburi sura ya 2 mstari wa 7. Soma Zaburi. Epafra soma Isaya 48 mstari wa 16. Mary Mathayo 3:17. Hilda Marko sura ya 1 mstari wa 11. Wa Zaburi aanze. Ndipo atakaposema nao kwa hasira yake na kuwafadhaisha kwa ghadhabu yake. Umeona?
Bwana ana hasira. Bwana ana ghadhabu. Je, mwanadamu hana hasira? Hana ghadhabu. Lakini ghadhabu ya Bwana hutenda haki. Hasira ya Bwana hutenda haki. Hasira ya mwanadamu haitendi haki. Ghadhabu ya mwanadamu haitendi haki. Ndio maana ghadhabu ya Mungu inaokoa, inanyosha, inafanya nini? Inaweka sawa. Lakini ghadhabu ya mwanadamu inaangamiza kabisa. Hasira ya mwanadamu inapoteza kabisa. Hebu Epafra soma. Nikaribieni sikieni haya. Tokea mwanzo sikunena kwa siri, tangu yalipokuwapo mimi nipo na sasa Bwana Mungu amenituma na roho yake. Maona sasa, hayo yanaonyesha kuwa tumefanywa kwa mfano wa nani? Wa Mungu mwingine mwenye Mathayo. Mathayo 3 mstari wa 17 inasema, natazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye. Nani huyo aliyekuwa anasemwa juu yake? Ni Kristo Yesu, lakini alivaa mwili wa mwanadamu akuvaa. Ehe. Tutasoma Marko sura ya kwanza mstari wa 11. Inasema na inasema na sauti ikatoka mbinguni. Wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Vizuri, umeona sasa? Hiyo ni udhibitisho ya ile pale. Ingine ni hebu soma Mathayo 19 na mstari wa 4. Mwingine asome Marko sura 10 mstari wa 6. Mwingine atasoma Efeso sura 4 mstari wa 24. Aliyepata anze. Mathayo 19 mstari wa 6. Mstari wa 4 si wa 6. Akajibu akaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Naona sasa. Umemaliza? Akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana mke na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Bila shaka Bwana aliumba. Tusoma na Marko 10:6. Marko 10:6 nani anasoma? Na mwingine afungule Efeso 4 sura mstari wa 24. Marko 10:6. Lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke. Epafra soma Efeso 4:24 na Hilda asome Zaburi 19 mstari wa kwanza. Wakati huo Mary soma Rumi 8:21. Na soma fungua Ufunuo 21 mstari wa kwanza, takuwa na ishara. Hayo ni mistari kwenye Agano Jipya ambayo yanafunua maana ya sura ya kwanza tuliyojifunza. Nilikuambia kuwa Agano Jipya ni agano la kale limefunuliwa. So ina maana udhibitisho lazima tupate kwenye Agano Jipya, maana hapo ndio agano la kale limefanywaje, imetimilika ama imewekwa bayana, imefunguliwa. Lakini agano la kale ni Agano Jipya ime kwa Bwana Yesu asifiwe. Tunatumia mbinu gani? Tunatumia mbinu Biblia kujitafsiri yenyewe, Agano Jipya kutafsiri agano la kale, Agano la kale kutafsiri Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Umeona sasa? Mtu kabla hajaokoka ana ile utu wa kale. Utu wa kale inamfanya awe na ile dhambi ya asili ambayo aliarithi kutoka kwenye Adamu. Lakini kumbuka, Adamu alipofukuzwa kwenye bustani ya Eden, Adamu moja kwa moja hakuwa tena mfano wa Mungu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya ngapi? Sura ya 5 na mstari wa 3 inasema kuwa Adamu akamzaa Seti kwa sura
yake, sio kwa sura ya Mungu, kwa sura yake. Lakini kumbuka tayari alishaacha kuwa sura ya Mungu, maana alishafukuzwa kutoka kwenye bustani ya Eden. Ndio maana kila mtoto anapozaliwa yupo na utu wa kale ambayo ni sura ya Adam, na ni dhambi ile Adam anarithi. Lakini sasa mtu anapookoka anavaa utu upya ambayo ndio mfano wa nani? Mfano wa Mungu, kama tulivyoona kwenye Efeso 4:24. Ndio maana sisi wote hatuna utu wa kale tena. Lakini kuna watu wengine wameokoka, lakini bado utu wa kale hujatoka. Bado ni mkorofi tu kama simba, bado ni mkali tu kama chui, bado tabia zake ni kutukana tukana, bado yani ananuna vibaya. Watu wa Mungu, nasema hivi, lazima utu wa kale ule uondoke, lazima turudi katika kuwa kama mfano wa Mungu na sura ya Mungu. Tuwe na huruma kama Mungu ana huruma, tuwe na upendo kama Mungu ana upendo, tuwe na msamaha kama Mungu alivyokuwa na nini? Na msamaha. Mwingine asome. Zaburi ya 119:1 inasema Mungu. Endelea. Mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu, na anga linatangaza kazi ya mikono yake. Umeona? Mbingu inamsifu Mungu. Anga inamsifu Mungu. Lakini zinamsifu chini ya utawala wa nani? Chini ya utawala wa mwanadamu ambaye anaumba kwa mfano wa Mungu, ambaye anachukua nafasi ya yule kiongozi wa sifa aliyekuwa ni Lucifer. Ndio maana mwanadamu ndiye anayeongoza sifa. Ndio maana watu wa Mungu, mapenzi ya Mungu yanatimia hapa duniani kama yanavyotimia mbinguni. Wale wenye uhai wa nne, wale wanaongoza kusifu na kuabudu Mungu mbinguni. Lakini mwanadamu, kila mwanadamu aliyempokea Kristo ni mtawala, lakini pia ni anayeongoza Mungu kusifiwa na kuabudu hapa duniani. Hebu maliza alafu. Warumi 8:21 inasema, kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru, kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Umeona, hata viumbe nao, maana viliumbwa kwa ajili ya mwanadamu, hata viumbe nao vipo chini ya laana. Ndio maana Mungu alipoamua kuangamiza dunia katika ile gharika, hata viumbe viliangamizwa kwa sababu vilitengenezwa kwa ajili ya mwanadamu. Ndio maana watu wa Mungu, kumbuka hata vyakula anavyokula mwanadamu, viumbe vingine vinakula. Ndio maana alipoambiwa mwanadamu amepewa nyama kama chakula chake, na wanyama nao wakaanza kufanya nyama kuwa chakula chao wao wenyewe kwa wenyewe, wakaanza sasa fanya mwenzake kuwa ni chakula. Lakini mwanzo, wakati mwanadamu alikuwa anatafuna kutoka kwenye miti, na wanyama walikuwa hivyo. Ndio maana watu wa Mungu, uhasama ni mwanadamu ndio anaye alianza kuwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Na kumbuka, mwanadamu anapotenda mabaya, ghadhabu ya Bwana inaposhuka, hata kama ni mvua, hata kama ni kosekana kwa chakula, wale viumbe hawana kibaya wanachofanya, lakini wanapata adhabu kwa sababu ya mwanadamu kutenda mabaya. Ndio maana na wao nao, kama ilivyoandikwa kwenye Warumi 8:24, ya kuwa na wao wanasubiria kukombolewa. Mwanadamu anapokombolewa, na wao watakombolewa. Soma Ufunuo, alafu mimi nitamtukuza Bwana. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini bahari isiwepo? Bahari haikuwa ni sehemu ya nini? Haikuwa sehemu ya uumbaji. Nakumbuka bahari ilikuwa ni utawala maalum ya giza. Ndio maana bahari itaamrishwa kutoa wafu wake, itatupwa motoni, na kuzimu na mauti naye itatoa wafu wake, naye itatupwa motoni. Ndio maana watu wa Mungu, nasema hivi, tumeona ya kuwa mbingu na nchi zitaondolewa, lakini mbingu mpya na nchi mpya na mji mpya itashuka. Je, wewe una matarajio ya kurithi hiyo mbingu mpya na nchi mpya na mji mpya? Je, unajiandaje kurithi Yerusalemu mpya? Je, wewe ni mshirika wa kuelekea kwenye Yerusalemu mpya, ama unaishia hapa duniani? Hiyo ni swali naye kuacha nayo. Mimi nataka nimshukuru Mungu kwa ajili yako, lakini kesho mimi nitaendelea na sura ya pili, ambayo ni maelekezo sasa ya uumbaji ya sura ya kwanza. Maana anza kusema kuwa siku ile Bwana Mungu alipoumba mbingu na nchi, alafu anza kutoa maelekezo. Nani mwenye swali kabla sijaomba?
Tutakapoona uumbaji wa kesho, alafu tutaona kuwa umejifunza nini, lakini pia tunaweza tukajifunza pia na kuomba. Taenda pacha sasa hivi. Najifunza na kuomba, tuombeje kuhusu uumbaji sura ya kwanza na sura ya pili, tuombeje na sura ya tatu, tuombeje kuhusu dhambi, tushindeje dhambi. Kesho tukimaliza, tutaanza na kujifunza kuomba na maeneo haya. Sasa hivi nataka tuende moja kwa moja, mtu moja akijitambua, mtu moja akianza kutembea katika ule utele wa Bwana na utawala wa Bwana na kujitambua kwake. Maana watu wa Mungu wengi wanaangamizwa, maana wamekosa hekima na maarifa ya Bwana. Na anayehitaji hekima na maarifa, na aombe kutoka kwa nani? Kwa Bwana. Hekima na maarifa ndio hii hapa. Neno la Mungu. Nani mwenye swali kabla sijaomba? Basi mimi naomba. Baba, nashukuru jina lako kwa wema wako na utukufu wako. Umetufundisha Baba wa rehema kuhusu uumbaji, Baba wa rehema. Tunakushukuru Baba kwa ajili ya neno lako Baba iliyotufunulia Baba. Tukapata kuona ukuu Baba wa rehema wako, Baba wa rehema, jinsi ilivyo. Jinsi ulivyofanya anga, jinsi ulivyofanya nchi, jinsi ulivyofanya maji, jinsi ulivyofanya vitu vyote. Na Baba wa rehema, maana watu wako wametambua mambo haya. Na Baba wametambua ya kuwa uliwaumba kwa mfano wako na kwa sura yako na kwa mapenzi yako. Baba muweza wa yote, mtawala anapopita mahali, wanayetawaliwa Baba hufyatua mkia. Wanayetawaliwa Baba hutoa heshima, Baba wa rehema. Wanayetawaliwa Baba hupisha njia. Ninarudisha watu hawa Baba katika asili ya uumbaji. Ninawarudisha Baba wa rehema katika asili ya uumbaji, katika ile siku ya uumbaji wa mwanadamu uliposema na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Naye akatawale samaki wa bahari, ndege wa angani, na kila kitambacho juu ya nchi chenye uhai. Mungu muweza wa yote, Baba, namvisha Baba wa rehema uweza wako na utisho wako. Atakapopita mahala popote, mashetani wanayekaa katika anga na kuwaingia Baba wa rehema, ndege ama viumbe vinavyoruka katika anga, vitakapomuona ama katika ulimwengu wa kawaida ama ulimwengu wa kiroho ambao ni ndoto, wampishe kwa jina la Yesu. Yeye atakuwa ni mtawala hata katika ulimwengu wa kiroho. Na Baba, vinapokuwepo katika bahari na kuzimu iliyopo chini ya bahari, Baba wa rehema, watakapomuona Baba wapishe njia, wafyatue mkia, maana huyu mtu anarudi katika asili ya uumbaji, asili ya Baba wa rehema kwa sura yako na mfano wako, na vinapotambaa juu ya nchi ambayo Baba inawakilisha wadudu, Baba wa rehema, kwa kila aina, Baba wa rehema, wapishe njia. Baba wa rehema, hata kama mbu akimgusa, Baba, itakuwa ni shauri yake mbu. Maana haiwezekani ukagusa mtawala kisha wanayemlinda mtawala wakakuacha. Walinzi, Baba wa rehema, wamlinde kila mtawala, Baba wa rehema, salama. Kila aliyeokoa, okoka, anayemfuatilia Yesu Bwana, huyo ni mtawala, Baba wa rehema, wa kutawala dunia, wa kumdhibiti, Baba wa rehema, Lucifer na utawala wake. Baba, nawavisha uweza na mamlaka, nawavisha ujasiri. Maana Baba wa rehema, wale wa Mungu watakuwa majasiri kama simba, wasiokuwa Mungu watakimbia pasipo kukimbizwa. Na Baba, nawarudisha katika asili ya uumbaji, waumbwe tena upya, maana wamesikia Baba habari za uumbaji, jinsi ulivyoumba kila kitu, na Baba ikapendeza. Baba, ninafuta laana zote, ninaondoa mabaya yote, Baba wa rehema, kwa mamlaka jina la Yesu. Na wapisha Baba wa rehema kuwa sura yako na mfano wako, Baba. Na Baba, mapenzi yako ya kitamalaki, Baba, katika nafsi yake, roho na mwili, aumbwe tena upya, Baba, naye avae ujasiri atakapokuwa ndotoni, kinywa chake kivae jina la Yesu, na kinywa chake, Baba, na roho ya kinywa chake, Baba wa rehema, ipae uweza wako, na Baba utisho wako ikimlinda, Baba,
Nami Baba namtakaza na kumweka huru. Iwe ni mwanzo mpya katika maisha yake. Maisha yake yameumbwa tena upya. Baba nafsi yake imeumbwa tena upya. Baba roho yake imeumbwa tena upya. Baba nyota yake imeumbwa tena upya. Baba kibali chake na muonekano wake imeumbwa tena upya. Na Baba, maana ulipomuumba mwanadamu, mwanadamu akuwa na mapungufu, akuwa na makunjwa aina yote. Ndio maana Baba wanaporudishwa katika asili ya uumbaji, makunjwa yote yasiwe sehemu ya maisha yao, mapungufu yote yasiwe sehemu ya maisha yao. Na Baba, wapangaji waliokaa ndani yao, ninawakusanya wote roho zote chafu kwa jina la Yesu. Baba, nazifungia kuzimu hadi siku ya hukumu ya Bwana, na kila mmoja udhirisho Baba ya uumbaji irejee kwake tena. Baba, na kutukuza maana utawagusa wao na vyote vinavyowahusu na familia zao, Baba wa rehema, ukiwarejesha katika asili yao na hatua zao. Baba, ukiwarejesha katika kazi uliyowapangia, ukiwarejesha katika ndoa uliyowapangia, ukiwarejesha katika maisha mazuri uliyowapangia, na iwe ni mwanzo mpya tangu sasa. Nami naimarisha ulinzi, Baba, waingiapo na watokapo, walinde. Na katika jina la Yesu Kristo naomba, na wote tuseme amen. Amen. Basi nisikie mtu mmoja akisema haleluya. Haleluya. Basi kesho tutaendelea, na uwe na wakati mzuri. Soma sura ya pili. Soma sura ya pili. Mimi nitaendelea na sura ya pili tu. Nataka kuendelea na sura nyingi. Tutakuwa na maelekezo, na andika hayo ambayo umeyasikia. Na mimi nitaandika chini kwa ajili yako pia. Nataka tujue Biblia. Tukijitambua watu wa Mungu, watu wa Mungu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mtu ajui kabisa kama yeye ni mtawala. Kama ni mtawala, shetani anahitaji kukupisha. Kiongozi wa idara akifikia watu wanasimama wote. Wewe ni kiongozi bwana. Wapishe, mimi wanapishaga. Basi, thank you sana.